Hayo ndio mambo tunafaa tujue. Hivyo ndio vitu tunafaa tuzingatie. Lakini watu wakakataa hivi. Watu wamejazana na mambo ya chuki ndani ya mioyo yao. Mioyo za watu zimejaa mapishano, mioyo za watu zimejaa wivu, mioyo za watu zimejaa vita. Mtu akikaa mahali ni kubishana na watu, ni ugomvi na watu, ni vitina na watu. Na huyo ndio mtu anaonekana kuwa ati Jumapili anaingia kanisani. Wanaingia kanisani na masengenyo na vitina na ugomvi na mapishano ya nini? Kama unamjua Yesu. Yesu alituachia upendo kamili. Tutoke ndani ya upendo ambao tulidanganya na watu wa dunia. Upendo wa vitu. Atanaye kupenda na kusaidia. Mafurimato wanapatia watu wanawasaidia ama wanaua. Watu wakio upendo kamili ni upendo ambao mtu atakuja kukusaidia ukawajani na dhambi. Kama mnataka vitu na pesa mtakufa na hiyo upendo yenu ya ukore ya dunia hii. Mtu anakuambia hata kama unapenda mtu, unafaa ukuwa unampatia chakula, unampatia mavazi. Yesu alisema ile siku itakapokuja nitakuja niseme sikukuwa na mavazi amuko nivalisha. Watu wa Freemason wakachukua hiyo, wakaanza kuvalisha watu, wakaanza kupatia watu pesa, wakaanza kupatia watu vitu vya dunia. Watu wakapenda watu wa Freemason, wakakataa habari za Yesu. Upendo kamili haupimwi na pesa. Upendo kamili haupimwi na mali. Upendo kamili haupimwi na mtu kukusaidia vitu ambavyo vitakwisha. Upendo kamili unapimwa na vitu ambavyo havitakwisha bwana. Utajiangalia. Kwa sababu hata siku ya leo watu wanaingia kanisani, mahali ambapo watapata basari, mahali ambapo watalipiwa renti, mahali ambapo sikulipi zitapewa, mahali ambapo watapokea mavazi, mahali ambapo watapokea hata pesa. Kaso siku ya leo kuna makanisa unaenda kuabudu na unalipwa. Na zile pesa hujui zimetoka wapi? Hii unga hujui imetoka wapi? Hii sikulipi hujui imetoka wapi? Alafu nakwambia tu tunakupenda, tunajali watu. Kumbe hizi vitu wanakupea, lakini hizi vitu zimetoka kwa shetani. Watoto wako wanakuwa kahaba baada ya kusoma, wanakuwa wendazimu, wanakuwa wezi. Yale vitu vile vitu walisomea haviwezi kuwasaidia. Wamekaa kwa masomo mpaka university, lakini wamekuwa walevi. Wanatembea kikotoa kotoa kwa soko, watu wazima kama sisi. Utaka mali ya shetani ukaipata. Upendo kamili ni kuambia watu waache dhambi. Upendo kamili ni kupenda mwenzako kama vile unajipenda. Hakutakuwa na mauaji. Hakutakuwa na wizi kwa sababu utaona ndio niende nipie mwenzangu hata mimi nikiibiwa sisikie mzuri. Watu wakipenda watu hakutakuwa na dhambi bwana. Hakutakuwa na mambo ya maasikadi na jeshi watulinde kwa sababu watu watakuwa wanatembea kwa mapenzi ya Mungu. Hayo ndio mambo nafaa kujua. Lakini hao watu wako ndani ya makanisa wakijirembesha siku ya Jumapili kama jana, wakiimba, wakiongea, wanafikiri wanaenda mbinguni na wamejaa ndani ya vitu vya kishetani. Kwa angalia jirani yako hapo. Angalia wale watu ambao wamechukia misingi za wewe kuwachukia nini. Angalia wale watu nasengenya, wale watu napigia vitini hata kwa kazi wafute, olete ndugu yako, unapata kampuni, unapata ni kazi mtu fulani ni foreman, unapata ni supervisor, amejaza kabila mzima ya kwao, imejaa kwa kampuni. Huto watu. Na huyu mtu nasikia ni pastor, unasikia huyu mtu ni apostle, unasikia huyu mtu ni bishop. Kama ni mazibabu yote imejaa watu wa kwao, ndani ya kanisa wanaongea lugha ya kwao, na hapa ni Nairobi. Watu wanajua Kiswahili, kila mtu anaelewa Kiswahili. Mnahubiria je lugha ya kwenu? Mtu amekuja kanisani. Mnaongea lugha ya kwenu ni ukora bwana. Hubiria watu lugha ambayo kila mtu anaelewa. Ongozwa na roho, acha kuongozwa na tamaa yako bwana. Mdanganyo na ukora wa watu katika madhehebu. Lakini nataka niwaambie ya kwamba wale watu mliodanganywa, mkadanganywa na shetani akawekea misingi za kuchukia watu, tokeni ndani ya hizo misingi. Mamfuate Yesu. Yesu ndio upendo. Mumefuata wanasiasa mkachinja watu. Mumefuata watawala wa hii dunia mmeangamiza watu. Na kuzimu mtaingia. Hata kama mnalindwa na jeshi,
hata kama maadvocate na maloya, hata kama maazikari wamewazingira watu watawala wa hii dunia mashahidi ya kwamba sasa hamwezi kupata adhabu, lakini kuzima mtapata adhabu ya milele, mtaungua na mtachomeka, mtalia siku zote. Kwa haya ambayo umesikia na kutosha, wewe kuamua na ukajitenge na pepo la uadui, ukajitenge na ugomvi, ukajitenge na uadui, ukajitenge na vita na masengenyo na kila aina yote ya dhambi za kishetani ambazo zinaweza ingia ndani mwako na zikufanye ukatae kutembea na sauti ya Yesu, uanze kutembea na sauti ya shetani. Ati mtu anaongelea tu kwa zeta usa hapa, mtu anaongelea tu kwa palace, anaamuru watu, alafu watu wanaanza kuchemuka. Kuna watu hata mumeokoka lakini ukabila uko ndani mwenu ni mapasta. Nyinyi ndio mnaanza kuanza kuhubiria watu, muambie hii kabila ikichukua uongozi, hii kabila itatutesa, hii uongozi toka ikitoka katika mikono yetu, tutapata shida, ni ukora hii. Wewe hubiria watu siasa ukatae kuhubiria dhambi watu kwa sababu ya tamaa ya pesa na mahitaji yako. Wacha tuamini kwa hilo neno. Yesu